kato Nabi Ibrahim huko na sisi pia. Haya mambo tunaofanya kuto wazee wetu wakifanya. Wapo watu wenye sababu za msukumo, yani baada ya Uislamu wana mila zao. Ndio kiongozi sababu haya kuto wazee. Lakini kweli hakuna illa ila Uislamu. Fama kuelewa au ni ukaidi au ni vipi? La Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayesikiliza dawa ya haki na ruha. Mayahdihi Allahu fala mudilla lahu wa yudlil fala hadiya lahu. Ila Mwenyezi Mungu ashabu kuelekeza kule kwenda, basi wewe huwezi kutoa, bali ni kuzungumza na nasaha na Mwenyezi Mungu awape tofauti. Swali lingine, Nabii Ibrahim alizungumza, kuna riwaya nyingine sema ni ami yake au ni babake. Ana mtoto kabla na mwili. Wengine wanasema babake asili anayetawa. Tabu. Binaku. Na wengine wanasema ilikuwa moja ilikuwa ni baba yake na moja ni jina lake. Kwa hiyo ni Azar. Wengine wanasema Azar alikuwa ni babake wa kulea. Babake Shahidi wengine wanasema vizima alikusema